Mambo vipi? It's been a while. Natumaini nyote mko poa. Nitakwenda kuwaonyesha namna gani na kwenda kuzirekebisha nywele zangu. Niliunganisha lasi, sasa hivi ni zina nusu mwaka. So sijawahi kujaribu nikiwa mwenyewe. Huwa naendaga saluni na rekebisho na nini, lakini nimeshajifunza huko kwa sababu nimeenda mara nyingi kuzirekebisha. Nadhani wenye lasi mnajua. Kwa hivyo leo nimeamua nifanye mwenyewe, nijirekebishe mwenyewe. Kwa hivyo nitashare na wewe. Stay tuned, na hivi ni vifaa ambavyo nakwenda kuvitumia. Nitakuonyesha kimoja kimoja namna gani ya kuvitumia. So hatua ya kwanza nakwenda kuziosha, kwa sababu lasi wakati unazirekebisha zinafai ziwe na maji ili uweze kuzirekebisha kwa urahisi, kwa sababu tutatumia gel. Hii ni gel ya lasi. Unaweza kutumia kwa nywele yoyote, lakini mimi huwa natumia kwenye lasi. So baki hapo, usiondoke, ujifunze na mimi. Kama unatamani kwenda kuunganisha lasi nywele zako, ni very easy. Nenda saluni afu kujirekebisha, utajifunza kupitia video yangu. Tutajifunza pamoja kwa sababu this is my first time, na stay tuned. Nakwenda kuiosha nywele yangu, na kama nilivyowaambia, hii nywele inafaa iwe ina maji maji, ndio jeli itakaa vizuri na itakurahisishia wewe kuzungusha vizuri. Utaona mbele namna gani ya kuitengeneza fundo baada ya fundo. Kwa ukishaosha, hatua ya kwanza unapaka mafuta ya mgando. Kama hauna mafuta ya mgando, unapaka mafuta ya maji. Inasaidia tu nywele ing'ae baada ya kumaliza. Kwa hivyo ukishapaka mafuta ya mgando, unazifunga nywele upande. Mimi sasa hivi nitazifunga upande, ila baadaye nitazifunga katikati ili nionyesheni. Baada ya kuzifunga nywele, unakata kistari kama hicho. Si unaona nywele za sikioni zote zimeenda chini? Unakata hivyo kistari kimoja. Alafu kila fundo utakalokuwa unapaka gel, hakikisha lina maji. Kwa hivyo mimi nitatumia chupa hii hapo. Nina chupa ambayo ya kupulizia maji. Kwa hiyo ili nywele isiwe kavu. Kwa hiyo unapulizia maji, then unaichana nywele, unapulizia maji. Alafu unapaka gel. Alafu ukishapaka gel unaanza kuizungusha. Mimi naizungusha nywele yangu upande wa sikio. Ina maana nazikusanya zote, na hizo baby hair. Nikishazikusanya naanza kuizungusha nywele. Unaizungusha mpaka uone hizo tutatuta zinatokea kwenye hiyo nywele. Kwenye fundo ama. Alafu fundo hilo la pili kama unavyoona tena, hakikisha umekata kistari. Na kama kuna mtu pembeni anaweza kukukata, ama unaweza kujikata mwenyewe. Yaani kila fundo liwe na nywele zake. Kama unavyoona hapo, ina maana za juu zimeenda juu, za chini zinakuja chini. Kwa hiyo sijawaonyesha namna gani nimefanya hizo nyingine tatu, lakini hatua ni ile ile. Unachana nywele chini, afu unaipaka maji kama imekauka, then unapaka gel. So nimeamua kuanzia nyuma kwa sababu naona ndio rahisi kwangu. Kwa hiyo nimefanya hivyo kama nilivyofanya hapo mbele, na ndio hivyo nimefanya nyuma. Kwa hiyo nimebakiza nywele hizi mbili ili niwaonyeshe namna gani nafanya, kwa sababu it's very hard. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi ni record video yote ili muweze kuona. Ingekuwa ni ndefu, ingekuwa inaboa sana. Kwa hiyo sasa imenichukua kama almost 1.5 hours kumaliza zote. Ni kazi, kama hauna mikono mirefu lazima ni kazi kidogo. Kwa hiyo ila ndio hivyo, tunazoea, tunaokoa pesa zetu jamani. Kwa hiyo kama mnavyoona hizo hatua hapo, nimechana, nimepaka maji kwa sababu zimekauka, zimechukua muda mrefu. Then nimepaka gel, nitaizungusha kama kawaida. Na kama haujaelewa unaweza uka comment hapo chini ili tuweze kuirudia, ama niangalie namna gani ya kukusaidia. Lakini ndio hivyo, si unaona final result. Na mimi sijui kubana style yoyote, nimebana hivyo. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Make sure una subscribe na comment. Bye.